Ehihi we hau na we singo na nurenda mondo. Reu kogwera todu mahoya makuni makinyu. Amu mohujia wega to owe to dagitari mona fi Victor Kanyari. Niareza kairetu kakohikia. Dhuda wago ikara e singo miaka ega nona. Kumarelea Adam Piro ne Betty. Na oigete e kweda kairetu kekomutaidia weka ko parenting ya to anatuake. Na hazegezi omenye dake ya getie. Tondo wagi koragwe e mudhuri mutongu. Getanga kia mondo. Mwene medhuruliga ya manyuba mikoiko. Sese ni siakara viso ni siga nona. Oha mwena gari dugu dugu mikoiko mikoiko. Merega mihoreru igera siakuru miyazi ilia itonya kwa modu arongie seni. Na uhoro oyu. Ara hithuri liyerelea ara ahunga kwa ni ahungi andeto. Aruleda ruampasho haria aroigire ate. I am still very single. Sijapata mtu. I will be happy if mpasho finds me a good girl to marry. There are good women out here, but I have not decided on which one yet. I don't have a type. God will take care of that. But as long as there is someone I can be able to understand, and they will also understand me, I will be okay. Nao adu kaimaragi ukire medhaite nambothi mwaki mwaki, marauga ati, Grace Katrina aramu irati aende kwa patanisho inakuanga Radio Jambo if I'm not wrong. Utafutiwe kienyeji kutoka Western. Hao hawananga stress. Bora kando kaunga ujaze na umena bas. Pasta atakuwa sawa. Elizabeth na kiaramu irati kuja ni kupatie raha na ubadilishe jina. Hii ya Kanyari staki. Michelle Chance na kiaramu irati he got me on. Haya, I don't have a type. Where? Merinduko, let him ask Pastor Ngash where he got her wife. Netizens.co na umaro yate, he is simply looking for an M-Pesa attendant wa kukusanya sadaka. We, kayado na waga matikiri idhai.